فوق الصيد. Hamisi, kwa nini unakimbia kifo chako? Kwa nini unaogopa kufa? Inashangaza mfu kukimbia kifo. Baba yako alikuwa mshenzi. Na sio mshenzi kidogo. Alikuwa mshenzi sana. Hata umechukua macho ya mshenzi baba yako, lazima ufe ukaungane na mshenzi mwenzio. Dokta Masamaki, naomba unisaidie. Msaada. Hapa hakuna msaada. Msaada ni wewe kufa. Ili patikane suluhu, ni lazima damu yako imwagike ikamfungue mwanamke. Ni mwanamke gani huyo? Leo ukitoka hapa utaweza kuonana naye. Mtazungumza. Ukishaelewa, urudi hapa nikwambie cha kufanya. Toka! Toka! Kwa nini unalia na uko polini peke yako? Baba yako aliniweka miaka yote, jua langu, mvua yangu, baridi yangu,
Yaani baba ni mtu wa aina gani? Mbona sielewi? Eti Masamaki. Nimekutana na mdada kule anahitaji jina la baba yangu. Ili kutegua kitenda wili hichi na kunusuru maisha yako na ya ndugu yako. Nyakati hizi kabla jua kuzama. Kufanya safari kuelekea mbele zungu. Kamtafute mwanamke anaitwa Chausiku. Mwanamke shupavu, mwanamke wa vita. Shingoni mwake ana kidani kama hiki. Ukitwae na ukilete hapa kwangu. Lakini sio rahisi kuitwaa cheni hiyo kutoka kwa Chausiku. Maana Chausiku anajua naitafuta na ameajiri askari udali wa kumlinda yeye pamoja na chini hiyo. Nimesema bado. Mbele zungu. Sije kusikia umesema? Mbele zungu. Harakisha ufike huko. Ah, unamwona Saidi. Huko utamkuta mwanamke anaitwa Chausiku. Mwanamke chufari, mwanamke shupavu. Maana Chausiku anajua naitafuta. Na ameajiri askari udali. Nitakutatulia kitendawili. Ukikileta hapa, nitakutatulia kitendawili cha wewe kufa na ndugu yako.